Asante sana, na majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Ambapo kunasikiza ni Baraka One TV. Kwa sasa Luntukuli kwa mikononi mwa wazalendo Simba wa Kutu, mzee Kaasha Maeshe ameweza kufanya kazi kubwa huko maeneo ya tarafa ya Walungu, Kalehe, pia na Kabare, maana yeye ndiye anaongoza katika hayo maeneo, na kazi imekuwa ni kubwa kweli. Kwa leo hii tarehe 20, muda mwingi wazalendo wamekuwa wakifanya kazi kubwa wakiendelea kuwakunguta magaidi wa M23, na pia kitu kingine ambacho ni muhimu vile vile kwa upande wa Fizi, na kwenyewe drone moja ya M23 ilikuwa inatoka kujaribu kuja kushambulia maeneo ya Mulima, imeweza kuangushwa na vikosi tifu kwa serikali, ikiwa ni katika zile harakati za kuendeleza tu kulinda ulinzi, kuweka ulinzi kwa ajili ya raia pamoja na mali yake na pia mipaka ya nchi. Na kuna taarifa kusana na ile drone ambayo ilipiga Fizi Centre kwa ile hoteli na kusababisha watu 3 kuweza kupata majeraha. Nilisema kwamba kuna kitu hapa ambacho akiendi sawa, kwa sababu ukiangalia drone mpaka ije ifike kuangukia Fizi, utasema ilitokea wapi? Kwa sababu kusema kwamba ifike Fizi inatokea ngambo za Mulima, haiwezi kupita Mulima ipite kule kote Mkera mpaka ije iangukie Fizi, haiwezekani. Hiyo kuna watu ambao walihusika na hivyo, na ni watu wenye wako pale yale maeneo. Kama sio Mufizi Centre, basi watakuwa ni watu wenye wako chini ya Fizi, nikimaanisha maeneo ya Sebele, na kwa upande wa barabara ya taifa nambari 5 kuna vijiji vingine vingi tu pale ambavyo viko chini ya Fizi. Na taarifa za awali ni kwamba watu ambao walihusika na kurusha hizo drone wamewekwa nguvuni, wamekamatwa, wamewekwa nguvuni. Bado tungali tunazifuatilia hizi, ndo wale wasaliti ambao wako wanasaliti jeshi la taifa, wako wanatumika na adui. Jamani, sasa hivi msaliti kweli hana rangi. Msaliti hana rangi. Mtu mwenye unakuwa hauwazii, lakini huyu ndo anakuwa kuna msaliti. Na ndani ya wazalendo tayari tushakuwa na virusi vya usaliti. Haiko tena FRDC tu tutasema FRDC. Kumbe ima siku zote ambazo unaona magrupe ya wazalendo ziko zinazidi kuzalika, M23 wako wana create magrupe zingine za kizalendo zao wao wenyewe, watoto wetu, lakini wanatengenezwa kuwa ni wazalendo, wanakuwa finance na M23. Unakuta tu generali anajitokeza, alikuwa mkundi yake anatoka na nenda anaanza movement yake, unaona movement gisi iko inaenda, sema huyu mbona hivi? Kumbe iko napata financement ya M23. Sasa anakuwa iko na fournir mainfo kila kitu ku M23. Kwa hiyo ndugu zangu, inatupaswa kuwa makini, kwa sababu hatuwezi jua ni yupi adui na ni yupi rafiki, maana adui hana rangi. So hiyo ni machache tu ambayo nilikuwa nataka nikuletee kwa jioni hii. Nipo nafasi pia uweze kusikiza watu wana mitazamo gani. Wakongomani wenzetu wa mjambo, wazalendo wote, Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaykum. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ndugu zetu, fungukeni macho. Fungukeni macho, hakuna kulala. Tunaona registrema inakuja kufanyika juu ya wazalendo. Tunasikia wanagusia juu ya chakula, lakini hawasemi kuhusu juu ya silaha ya kupiga adui.
na tutajua tu siku za mwizi ni 40. Tutajua tu kinacho mwanzo kina mwisho. Sasa wazalendo, muwe macho. Hiyo FRDC mnayoiamini kuna siku mutaitapika. Kwa nini kila siku mko mnalia vifaa vya kupiga adui hamupewe? Wakiwatumia pesa ya chakula wala vifaa vingine, hizo masilaha, maviato, binaenda fasi ingine, haviende kwa wazalendo, binaenda kwa M23. Ni abo bakubwa yenyu ba FRDC njo banabipewaka, lakini banavidevie olia bapatie nyinyi benye kupigania nchi, binabebewa M23. Ndugu zetu, hiyo enregistrement mimi sione sawa ndugu zetu, na nyie mutanambiaka, ngoya tujisikilie. Hatuna mengi ya kusema, ila mfunguke macho wa Kongomani. Asante sana. Jambo Bwana Rajabu, wasikilizaji wote wa Baraka One TV mahali pote mnapatikana, mjambo. Kuna swala moja ambalo naweza kuliongelea na sisi sote tuliweze kulisupport sana, kwa sababu ni swala muhimu sana. Mara kwa mara tunaongea kuhusu usaliti ndani ya FRDC. Watu wengi wameongea kuhusu drone ambayo iliweza kupigwa sehemu za Fizi, na drone hii imeweza kurushwa na Wanyarwanda kama inavyosadikika, lakini mwenyewe alipanga mpangilio wa kuja kubombarde mahali walienda kubombarde mtu Mkongomani, tena kwa arme Kongoleze. Wakati tunasema FRDC, hatujui nia yenu ni nini. FRDC zaidi sana wale ambao wanaitwa wanaranga fulani kano, yani colonel na walieti, sijui ni nini. Wakati wanakuambia ongoza kikosi, ni kama wamekuambia sijui umekuwa au-dessus de la loi ya Kongo. Usaliti wa Kongomani, mpaka lini tutaweza vita vya Kongo tukiwafukuza ni kitu gani ambacho kabisa ni kinashinda yale ambao mnapokea kwa nani? Kwa government yenu, kwa government ya Kongo yote. Mnapewa pesa, mna mshahara, mnaenda mnite zote. Hatujui kama pesa za Wanyarwanda zimewakuia tamu, ndio maana mnasema tunaweza kusaliti watu. Sasa mlikuwa mkiplanifie, sasa komanda huyu alikuwa akiplanifie wa FRDC, komanda wa 33e region alitaka kumua kulingana na nini? Angelipaswa yeye kufaulu nini? Jameni, maneno yanakuwa kama inatushinda. Sasa usaliti ambao unakuwa kati ya arme yetu, sio wazalendo kweli, si wazalendo. Arme ya FRDC wakubwa si wazalendo. Rafiki yangu Rajabu, jambo. Rafiki yangu, ndugu yangu, nakupenda sana. Mimi nakusukumia tena hii ingine audio. Haiko kusema kama hawia isikiaka wala hawijui, lakini kinatuma mimi nakusukumia hayo ile ambayo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kama Mungu alinipatanisha na wewe, labda ni juu ya hii. Akasema hivi, Wanyamulenge ninawatia mu mikono ya wazalendo. Wanyamulenge ninawatia katika mikono ya wazalendo. Juu ya nini? Walijipatia jina ya Wanyamulenge. Niliwatumia wajumbe waache kujitaja kama vile Wanyamulenge hawakusikia. Na maana ninawatosha muliste ya batu, na kila mahali batakuwa
Wanyamulenge wadatafutika, na kuko siku mtu anaweza gonjwa, banamwambia dawa yenye takutunza tafuta mtusi. Hii wakati yenye vite na vuma anasema wazalendo mina baongeza kwa basoda ya Burundi. Mwisho pale akasema sasa mina batia mu mikono yenu Banyamulenge, mina batia mu mikono ya Wakongomani. Lakini kila mtu mwenye alijiunga na aba batusi, haiko awe munganga, awe soda, awe polisi, awe mwalimu, awe askari, awe politisie, wote ambao walijiunga na abako. Ninashukuru sababu hii audio ninaikumbuka tena, mimi naikuta humu. Ulishaka iona na ulisikia, na labda ulikuwa pale kwenye ile celebration ile ya kuombea wasoda, na vyote vyenye walizungumza pale, labda ulikuwa na ulivifuata. Mungu anapenda Kongo sana. Jambo Akili Kabonga. Nimesikia matangazo ya asubuhi kuhusu organization eti Banyarwanda biko wanafanya mbinu wakamate Nord Kivu, wakamate Masisi, sijui Uvira, Kalemi, Lubumbashi. Jamani, hiki kitu kinaeleweka au kiko buvichwa ya Wakongomani? Yaani vitu vyetu tunaongeaka Wakongomani banaona kama vile tunaongea tu ni vya uongo. Nishaka tuma audio nikasema Munyarwanda hana nafasi ya kutawala Kongo. Hata nanga aseme, hata Banyarwanda bapande bashuke, ndo ba Mungu, ndo baliumba hii nchi ya Kongo, au baliumba dunia. Eti batakuja kutawala dunia, batakuja kutawala Uvira, batawale Bukavu, Goma, batawale sijui Kalemi, Lubumbashi. Hiyo ni pepo ya msazi hiyo. Ni kujipa moyo. Ni kujipa moyo. Hakuna. Niliwaambiaka tuachane kwanza na Bukavu, tuachane kwanza na Goma, tuachane na Kalemi, na zone ya Uvira, zone ya Fizi, zone ya Mwenga. Muko batu maelfu na maelfu ya mamilioni ya watu. Itafikia sehemu aba batiretire biko mwe FARDC aba yuko banakubali kusende inchi. Batakimbia. Mungu ndo wana wa Israeli wakati banaigomboa Israeli walikuwa na hofu kama Wafilisti watakamata inchi ya Israeli. Lakini kwa sababu Mungu alisimama, tena alisimama na shujaa mmoja tu, na kaenda akajiunga na kapigana na kagomboa inchi. Mungu ndio anapeleka inchi. Sasa Banyarwanda habajui kwamba Mungu anafanya kazi. Banyarwanda habajui kwamba Mungu anatenda. Banafikiri ni mchezo. Inchi ni ya Bakongomani. Na siku yote mvamizi haikalaki na nguvu hata siku moja. Jambo ndogo journaliste Barak One TV, ndogo Rajabu Akili Kabonga. Mbele yote napendaka kwanza nijijulishe, kwa sababu sina woga na nchi yangu, sina woga na nationalite yangu. Mimi naitwa Sapasapa, Mkongomani wa asili, Mkongomani wa vrai wa baba na mama. Wakongomani watu waisha tuzarau sana. Watu waisha tuzarau, mengine mainchi isha tuzarau, na Wakongomani wa nationalite douteuse waisha tuzarau. De fait que walimpatia huyu mtoto wa Kanambe nafasi ya kadirije nje 18 ans, na wanaona kama bana Wakongomani wanalala, acha sisi tupande kwenye kwao ili tupate nafasi. Hivi sasa ni wa journalist na waomba
tu tunadefiniri kila mtu ni nani, kusudi wakongomani wajue. Mimi nasema niko bref, nasikitika sana kusikia ule Senegalais anaishi nchi anakuwa komalia kwetu, leo anajiita kama Mkongomani. Leo iko na sabote wa Kongomani wenyewe walikufa ku est, damu yao ilimwangika juu ya nchi yao. Yeye anaenda kusema kwa Europe eti bamu samee mtoto wa Kanambe kazemberererererere. Lakini watu wako sekana na watu wanaangi sekana biswa talaka. Baemboso wa mokuboye to limbisa Kabila nani huyu? Nani? Bisu zenda Kabila te? Kwa nini huyu mtoto wa Msenegalais anakomalia Mkongo anapata favorite ya kusema kwamba leo eti watu wamsamehe mtoto akasemberere akuye kuparticiper ku dialogue? Sio maisha mpatia bumieti wa franga na yeye ni mgeni. Sio mimi nakwambiaka bwana. Aba bote bako mpolitiki. Bale bote bako mposition plutôt. Nitaka bisema mie sapa sapa. Aba bote ni badari Paris Dakar. Bote ni ba nationalité douteuse. Abako bakongomani. Bote bale binyo ku opposition binyo bakatala nani constitution ya nchi, bote ni bageni. Nishaka bambia kile. Unaona bageni banapeleka tu ba pamoja. Huyu anamsemea huyu, anamsemea huyu. Huyu anamwankuraje huyu, mwingine anamwankuraje. Usikie tu. Uangalie shene, uangalie Kazemberere, uangalie mama misemo ya nani ya huyu mtoto wa swa dizet ni mushi, kumbe ni Mnyarwanda, anaita Kamere. Unaona kise bote bako mwile meme tension. Huyu akisema utamsikia kwa ndani, huyu ni mgeni. Yani wanakuwa wanadefendre na au kwa hapo. Sio kama mshikaona hiki kitu. Sisi wenyewe tuko mbali, tunaona mbali, na vizuri ndio tuko tunaangalia. Utasikia kwenye nani kwa Kazemberere anamsemea Fayulu naye anamsemea yeye. Huyu naye anamsemea Kamere, naye anamsemea Kazemberere. Unaona? Ndio sisi bado mkamatana hivi. Unaona Katumbi naye anamsemea Kazemberere. Bwana mtangazaji, jambo. Nalamukaje. Nashukuru tena kukusikia kwenye asubuhi ya leo. Na kufuataka wakati wote, na mimi nafurahiaka sana kukusikia. Na kama sifuate information antoka kwako sisikiake mzuri. Hii neno samani. Hii neno ndugu anasema. Hii neno ni kweli. Niko na kuonesha vitu viwili. 2014 na 2013 hao niko naenda langula mambuzi, Kamembe, Rugali, Mwaga, Kibuya na Bruanshenge kule Rwanda. Ikakuwa bidi kuko Mnyarwanda moya mwenye nilikuwa kanauzia mambuzi, akakuwa nizoea. Maile kunizoea niko na kuya kwake, mimi nakamata mambuzi mimi naenda uzisha. Siku moja tunaikala naye, nikamuuliza juu ya nini hamchokake na vita na mnapenda kupigana. Akaangalia pembeni yake, akaona benzabo bako pale. Akaambia jo kwa ananiita Kazungu, akaambia Kazungu, chunga tutaongea nyuma. Nikanyamaza, nikamchunga. Sasa tulitokaka mule msoko, ile siku tulikuwa Kamembe. Sasa tulitokaka mule msoko, tunaenda mkuenda, akaniambia hivi, au tunakuwa sasa shiba wili, mi peke na yeye tuko tu shiba wili. Akaniambia hivi, ase kenye kinatumako nonaka shie batusi hatuchokake na kupigana. Akasema seme bao banaangaliaka habana kwenye banatoka na habana kwenye bako naenda, njo maana banapenda kupigana
kusudi pale kwenye balipata banaikala banapumzika, na wakati banaikala haiko ase banapumzika ase babakie bakunje mikono. Banapumzika bako na tayarisha kwenda pigana tena mbele kusudi baavanse. Akasema neno moya, akasema banapiganaka pia kusudi basambarane fasi yote, bakienda huku bakute bako wako, bakienda huku bakute bako wako. Unasikia po ya kwanza, kisha ingine nitakwambia. Kwa leo kwenye wanatoka banafika hapa Kinshasa. Sasa banafika hapa Kinshasa banajikeuza ase bako Barundi. Banajikeuza ase bako Barundi, hawako Banyarwanda. Ndio ingine magumu yenye tunakuwa nayo mu nchi yetu. Sawa, asante na washukuru.